nalalamika kuhusu shamba. Mzee mama na mzee walikuwa nauza shamba, so ni kama yeye alikuwa anataka apate share yake. So ni kama alikuwa na kiona baba yake anamuuliza unipe pesa ama unipe shamba. So hiyo ndiye ilikuwa mfutano kabisa. So baadaye nikapata ripoti kwamba Brian anataka shamba. Mimi nikamwambia sasa mambo ya shamba, wewe enda shule kwanza. Hii mambo mengine tuwajie sisi tutaongea. Tutapanga vile shamba mtapata. So ilikuwa hivyo. Kajaribu simu yake ili nimwambie nimetuma pesa umwake mafuta kwa pikipiki. Simu ikakaa mteja. Nikarutia mara ya tatu mteja. Nikasema wacha nitume tu. Atakapofungua hiyo simu atapata tu message ya kwamba nimetuma pesa. Nikarudi nyumbani, kaenda kushaka, nikarudi nyumbani. Kafika watoto wameweka maji, nikapika ugali, wakakula. Muta si muta wananipigia simu. Nduku yangu sasa mkubwa ananipigia simu, anasema umesikia yako nini? Mimi nikasema sijasikia yako chochote. Ati watu wa nyumbani hawajakupikia yako simu, nikasema sijasikia yako simu yoyote. Kasema ati watoto walikatakata mwasi, wameniita huko nikimbie niangalie. Alafu akakimbia akakuja akaniambia wameshampeleka Makuti. Liru katina Wanjala, mimi nikiwa assistant chief na Mirembe sub-location. Hii kijiji ni Khainga village, na Mirembe location, Bukeme division, Bungoma South. Nimeshituka sana, ilikuwa saa mbili usiku, nikipata mwaliko ya kwamba nduku yangu ametuacha. Na ilikuwa kitu ya kusunika ya kwamba ni mtoto yake, ndio ilikuwa assault ya direct criminal kukatakata baba yake akiwa. Saa jana hatukujua amekuja ama hajakuja. Baadaye tukaona kama watu wanakimbizana huku nje, hatukujua ni nani. So after a few minutes tukaona, nikasikia nduku yangu ananiita. Aliniita mara pili. Aliniita konje, konje. Nikasikia kwa umbali na nikaamuka, nikatoka nje. So nikasema, nikakuja mpaka mahali penye alikuwa, nikamuuliza, nini mbaya? Nani amekukata? Akasema ni watoto wangu. So sikujua jenye kinaendelea, lakini vile aliongea hivyo na akanyamaza kabisa. Sa baadaye nikasema mimi peke yangu siwezi, wacha niende niite marafiki ama majirani wakuja wanisaidie. Nikateremka huko jini, nikapata mbaba anaitwa Pastor Akri, nikakucha na yeye, akakucha akanisaidia na mashemeji yangu na watoto wa nduku yangu, tukakucha nao mpaka mahali penye nduku yangu alikuwa. So alikuwa amesha mkatakata na ametoroka. Lakini jenye chilimfanya akamkatakata, hiyo nduku yangu alikuwa amekuja kumwambia aende shule. Vila alimwambia aende shule, akasema mimi sisomi. Saa baadaye akamwambia mbona uende shule? Alikuwa na wasichana kwa nyumba. Saa vila alimpata na wasichana, ndio sasa hiyo vita ikatokelezea. Naye alikuwa anasoma shule ya Kisuluni Secondary, ako form 4. Sasa sijui shida yenye ilitokelezea kwanza ndio kaanzana na hizo vita.